Asante kwa kushiriki taarifa hii kuhusu hali ya usalama katika eneo la Kivu Kusini Mashariki mwa DRC. Kwa mujibu wa maelezo yako, vikosi vya wazalendo vya FDCC vinavyoongozwa na Jenerali Kakobanya vilifanikiwa kuzuia shambulio kutoka kwa makundi ya waasi ya Twirwaneho na Red Tabara. Shambulio hili lilitokea katika maeneo ya Binombo na Kamozi, Tambarare ya Kati na Fimbozi, Nyanda za Kati, katika wilaya ya Uvira, mkoa wa Kivu Kusini. Alama ya reli Gov Sud Kivu unaeleza kuwa makundi ya Twirwaneho na Red Tabara ni washirika wa muungano wa M23, FDC vya ulinzi vya Rwanda na AFC Alliance Fleuve Congo. Shambulio hilo linaelezwa kuwa halikutarajiwa. Taarifa hii inaangazia mivutano na mapigano yanayoendelea katika nyanda za juu za Uvira na Fizi, eneo ambalo kwa muda mrefu limekumbwa na mizozo baina ya makundi mbalimbali yenye silaha, mara nyingi yakihusishwa na maslahi ya jamii, ardhi na siasa. Madai ya ushirikiano kati ya makundi mbalimbali kama Twirwaneho, Red Tabara na muungano wa M23 CRDF ni sehemu ya hali ngumu ya mizozo katika eneo hilo. Ni muhimu kufuatilia taarifa zaidi kutoka vyanzo vya kuaminika ili kupata uthibitisho kamili wa tukio hili na athari zake kwa usalama wa raia katika maeneo yaliyotajwa. Hali katika eneo la alama ya reli, vita mstari ulio chini, vya mstari ulio chini M23 mstari ulio chini, katika mstari ulio chini, Kivu bado ni tete sana. Hapa kuna ufafanuzi wa kina zaidi wa tamko hilo. Tamko lililotiwa saini na viongozi wanne mashuhuri wa kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC: Joseph Kabila, rais wa zamani, Martin Fayulu, Deli Sesanga na Moise Katumbi, ambao ni viongozi wakuu wa upinzani, linabeba uzito mkubwa katika siasa za nchi hiyo. Ufafanuzi wa kina. Moja, wahusika wakuu na umuhimu wao. Joseph Kabila, rais wa zamani wa DRC 2001-2019, bado ana ushawishi mkubwa wa kisiasa kupitia muungano wake wa kisiasa zamani FCC. Uwepo wake katika tamko hili ni muhimu sana. Martin Fayulu, mpinzani mkubwa aliyeibuka wa pili kulingana na matokeo rasmi, ingawa anadai alishinda katika uchaguzi wa rais wa 2018, anawakilisha mrengo mkali wa upinzani. Moise Katumbi, gavana wa zamani wa Katanga na kiongozi maarufu wa upinzani, pia alikuwa mgombea katika uchaguzi wa 2023. Ana ushawishi mkubwa hasa kusini na mashariki mwa nchi. Deli Sesanga, kiongozi mwingine wa upinzani na mbunge anayefahamika kwa misimamo yake. Umoja wao, kitendo cha watu hawa ambao kihistoria wamekuwa na uhasama na tofauti kubwa za kisiasa, hasa kati ya Kabila na wengine, kuungana kutoa tamko moja ni ishara kubwa inayoonyesha uzito wa hali wanayoiona nchini DRC. Inaweza kuashiria kuundwa kwa jukwaa jipya la kisiasa au shinikizo kubwa kwa serikali iliyopo madarakani. 2. Wito wa mazungumzo ya ndani, dialogue interne. Tamko hili linasisitiza haja ya mchakato wa mazungumzo ambao utakuwa wa Wakongo wenyewe kwa ajili ya Wakongo wenyewe. Hii ina maana ya kutaka suluhu itakayotokana na makubaliano ya ndani badala ya kulazimishwa au kusimamiwa kwa kiasi kikubwa na jumuiya ya kimataifa au mataifa jirani pekee. Lengo ni kuunda jukwaa ambapo wadau mbalimbali wa Kongo, wakiwemo wanasiasa, asasi za kiraia, viongozi wa kidini, N.K. wanaweza kukaa pamoja. 3. Kutambua sababu za mgogoro ndani na nje. Wanataka mazungumzo hayo yatumike kuchambua kwa kina mizizi ya mgogoro mkuu na wa muda mrefu unaoikabili DRC. Mgogoro huu unajumuisha ukosefu wa usalama hasa mashariki, utawala mbovu, rushwa, mivutano ya kisiasa, umaskini na masuala ya uhalali wa chaguzi. Sababu za ndani hizi zinaweza kujumuisha udhaifu wa taasisi za serikali, mgawanyiko wa kisiasa na kikabila, usimamizi mbovu wa rasilimali, uwepo wa makundi mengi yenye silaha ya ndani. N.K. Sababu za nje hizi zinaweza kujumuisha uingiliaji wa mataifa jirani katika masuala ya DRC, hasa kuhusiana na maliasili na usalama. 4. Kutafuta ufumbuzi wa kudumu. Lengo kuu sio tu kutambua matatizo, bali ni kubuni na kukubaliana juu ya suluhu ambazo zitakuwa endelevu na za muda mrefu. Hii inaweza kumaanisha mabadiliko ya kimfumo katika siasa, uchumi, usalama na jamii, ili kuvunja mzunguko wa migogoro unaoendelea kuikumba nchi kwa miongo mingi. Ufumbuzi huu ungehitaji makubaliano mapana kitaifa ili uweze kutekelezeka na kuheshimiwa na pande zote. Kwa muhtasari, tamko hili ni wito mzito kutoka kwa wanasiasa wanne wenye nguvu na ushawishi mkubwa nchini DRC, wakitaka mchakato shirikishi na unaoongozwa na Wakongo wenyewe ili kuchambua kwa kina chanzo cha matatizo sugu yanayoikabili nchi ya ndani na nje na kubuni mikakati ya kudumu ya kuyatatua kwa lengo la kuleta amani, utulivu na maendeleo ya kweli nchini humo. Ni ishara ya kutambua kwamba mbinu zilizopo hazijafanikiwa kikamilifu
na kuna haja ya mwelekeo mpya unaotokana na makubaliano ya kitaifa. Habari. Kulingana na taarifa za hivi karibuni, hali katika maeneo ya Nyangezi na Kamanyola, yote yakiwa katika jimbo la Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inaonekana kuwa tete sana kutokana na mapigano yanayoendelea kati ya wanamgambo wa Wazalendo wanaoungwa mkono na serikali na waasi wa Mei 23. Haya ndiyo baadhi ya matukio ya hivi karibuni. Mapigano makali. Kumekuwa na ripoti za mapigano makali katika maeneo haya. Mnamo tarehe 22 Aprili 2025, iliripotiwa kuwa adui alishambulia Nyangezi lakini alishindwa vikali. Hali ilikuwa bado tete sana mnamo tarehe 21 Aprili 2025 kutokana na mapigano makali yanayoendelea kati ya Wazalendo na M23. Kurudi kwa waasi Kamanyola. Mnamo tarehe 22 Februari 2025, mji wa Kamanyola ulikuwa umetekwa tena na waasi, jambo ambalo liliwafanya kudhibiti mpaka na nchi tatu, Rwanda na Burundi zikiwemo. Wazalendo kujaribu kukomboa maeneo. Mnamo tarehe 1 Aprili 2025, iliripotiwa kuwa wanamgambo wa Wazalendo walishambulia vijiji kadhaa kusini mwa Bukavu, ikiwa ni pamoja na Nyangezi na Nyatende, na madai yalikuwepo hasa kwenye mitandao ya kijamii kwamba walifanikiwa kuiteka tena Nyangezi. Athari kwa raia. Mstari wa mapigano haya yamesababisha uhaba mkubwa wa mafuta kwa raia na kuhamishwa kwa watu kuelekea maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi. Ni muhimu kufuatilia habari kwa karibu, kwani hali inaweza kubadilika kwa haraka.